Na maandalizi ya uchaguzi mdogo Msambweni utakaofanyika hapo kesho yamekamilika. Kulingana na afisa anayesimamia uchaguzi huo Yusuf Abubakar, usalama umeimarishwa na kwamba vituo vya kupiga kura vitafunguliwa saa 12 asubuhi. Vifaa vyote vya kupiga kura pia vinatarajiwa kuwasili katika vituo vya kupiga kura kabla ya siku ya leo kukamilika. Aidha, wapiga kura wametakiwa kuzingatia kanuni za kujikinga na janga la COVID-19. Jumla ya wagombea 8 wanatafuta kumrithi marehemu Suleiman Dori, huku ushindani mkali ukiwa kati ya mgombea wa ODM Omar Boga na mgombea huru Faisal anayeungwa mkono na wandani wa naibu rais William Ruto. Voters are expected to come to the stations masked. Hatutaki tuambukizane corona. Sawa, COVID-19 tunajaribu kuicontrol. So hatutaki voters waje kwenye stations bila masks. Tutakuwa na clerk ambaye atashughulika na swala la watu kuhakikisha kwamba watu wamenawa mikono. Tutakuwa na sanitizers in all our polling stations. The polling stations have also been fumigated. Tukienda kule, all stations have been fumigated na tuko tayari kuweza kupokea wapiga kura kuanzia saa 12 hapo kesho. Kwetu ni kama shirika la Haki Afrika, tutakuwa mashinani, tutakuwa katika polling stations zote kuhakikisha ya kwamba tuna observe election hii, kuhakikisha ya kwamba itakuwa free, fair and credible, na wananchi wataweza kukubaliana na yale uamuzi wao watakaotoa. Kama tunaweza kuyaangazia yote, alafu tu prepare report ambayo pia tutakuwa na shirikiana na wenzetu kuhakikisha kwamba ile report ambayo mwisho itatoka Msambweni ni ripoti ambayo inaweza kueleza kama uchaguzi uliotendeka kwa haki, ulikuwa credible, ulikuwa peaceful,